Mbunge wa Kiara Ndindi Nyoro mtazamaji amekuwa hakiunga mkono William Ruto kwa muda mrefu, na mtazamaji watu wengi wamekuwa wakizungumza na kusema kwamba pengine Ndindi Nyoro alikuwa na deserve kupata kiti ama kuwa nominated kama CS ama cabinet secretary katika serikali ya Kenya Kwanza, lakini hiyo haiwezi kutokea, na nadhani Ndindi Nyoro aliweza kuzungumza na kusema kwamba yeye anataka kuzungumzia watu sana ama anataka kurepresent watu wake wa Kiara sana katika parliament. Lakini hapo jana mtazamaji Ndindi Nyoro aliweza kuchaguliwa kama chairperson of the budget and appropriations. Kama vile unaona hapo amemshukuru sana Rais William Samoei Ruto akisema kwamba amefurahia sana kupata hiyo nafasi, lakini pia kama vile unajua anapenda kusema we are Africa and Africa is our business, akaweza kuandika hapo kupitia ukurasa wake wa kijamii wa Twitter. Lakini ningependa kusikia maoni yako hapo chini katika comment section, lakini pia usisahau kusubscribe hapa Jetan Media kwa habari zaidi. Mimi najulikana kama Jetan, hii Jetan Media, endelea kubaki hapa Jetan Media kwa habari zaidi ambazo zitakuwa zinatokea kila wakati, kwa sababu tutakuwa kwanza kukujulisha. Bye bye.